Serikali ya Marekani inafikiria kuiuzia Saudi Arabia ndege za kisasa za kivita za F-35. Shirika la habari la Reuters limenukuu chanzo cha kuaminika ambacho hakikutaka kitajwe na kutangazwa kwamba serikali ya Trump inapitia ombi la Saudi Arabia la kununua ndege 48 za kivita za kisasa za F-35, mpango wa mabilioni ya dola ambao umeondoa moja ya vikwazo vikubwa katika wizara ya vita ya Marekani na ambao unajadiliwa sambamba na ziara ijayo ya mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman huko nchini Marekani. Ripoti ya Reuters imesema uuzaji huo unatarajiwa ni mabadiliko makubwa katika sera ya Washington ambayo inaweza kubadilisha mlingano wa nguvu za kijeshi katika Mashariki ya Kati na kutoa changamoto kwa kauli ya Marekani ya kudumisha uwezo wa juu zaidi wa kijeshi wa Israel ambayo ndio pekee katika Mashariki ya Kati inayomiliki ndege hizo za kivita za kisasa katika eneo hilo. Kwa mujibu wa duru za kuaminika, Saudi Arabia iliwasilisha ombi lake la moja kwa moja kwa rais wa Marekani Donald Trump mapema mwaka huu, na kwa muda mrefu imekuwa na hamu ya kuwa na ndege za kivita zilizotengenezwa na kampuni ya Lockheed Martin. Ripoti ya Reuters imeongeza kuwa hivi sasa Pentagon inachunguza uwezekano wa kuuza ndege 48 kati ya ndege hizo za kisasa. Ikumbukwe katika siku za hivi karibuni, wakati Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, alipokuwa akihitaji makombora ya cruise, alieleza kwamba silaha nchini humo haziwezi kutoka kwa sasa na kwamba makombora hayo yanahitajika kwa wingi nchini humo. Lakini pia ni taifa la Uturuki ambapo rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan mara kadhaa alikuwa na maombi kama hayo ya kuhitaji ndege za kivita za F-35, lakini serikali ya Marekani ilikataa kumpatia bwana Recep Tayyip Erdogan. Lakini sasa Marekani inafikiria kuipatia Saudi Arabia ndege za F-35. Vyombo vya habari vya lugha ya Kiarabu vimeripoti hapo kabla kwamba mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman atakutana na rais wa Marekani Donald Trump wakati wa ziara yake mjini Washington ambayo itafanyika Novemba 18, huku nchi hizo mbili zikitarajia kusaini makubaliano makubwa. Ziara ya bin Salman huko Washington itafanyika wakati Trump anajaribu kuihimiza Saudi Arabia ijiunge na mpango wa kuanzisha uhusiano rasmi na utawala wa Israel unaojulikana kama mkataba wa Abraham. Mkataba huo ulitiwa saini kwa mara ya kwanza mwaka 2020 kati ya Israel na muungano wa falme za Kiarabu UAE, Bahrain, Sudan na Morocco, ambapo kwa hatua hiyo nchi hizo 4 za Kiarabu na Kiislamu zikaanza rasmi uhusiano wa kawaida na utawala huo wa Kizayuni. Saudi Arabia inaonyesha kusita kujiunga na makubaliano hayo, ikidai kwamba hakuna hatua za kivitendo zilizochukuliwa ili kuanzisha nchi ya dola ya Palestina. Saudi Arabia ilitoa kauli kwamba ipo tayari kujiunga na mpango huo wa Abraham, lakini imesisitiza kwamba ili iwe moja kati ya uungaji mkono wa Israel, lazima Palestina ipatikane na kuwa taifa huru. Kadhalika, Saudi Arabia ilitishia kuondoa kabisa uhusiano wake wa kidiplomasia na Israel wakati Israel ikiendelea na mashambulizi huko katika ukanda wa Gaza, Lebanon na kwingineko katika eneo la Mashariki ya Kati, hasa mataifa ya Kiislamu. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.